Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, hii ni Gen X Online TV na kukumbusha tu kama hauja subscribe na kubonyeza alama ya kengele wakati wako ni huu. Embu subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate notification zetu kwa urahisi kabisa. Hii ni Gen X na leo kuna mchezo mkubwa sana katika kombe la ligi kule nchini Misri. Wengi wanafahamu kama Egypt, moja kati ya mchezo mkubwa ambao kule leo unachezeka ni kati ya Zamalek ambao wanawakaribisha timu ya Al Mokolwane. Mchezo mmoja ambao ni mkubwa sana, mchezo ambao unaushawishi, lakini pia vile vile mchezo ambao unahitaji watu wengi sana kushuhudia. Ingawa pia kuna janga la corona, lakini mchezo huu tutapata kuutazama muda si mrefu, yani dakika kadhaa tu mchezo huu utakuwa hewani. Lakini hapa hapa kupitia Gen X Online TV tunakukumbusha kama hauja subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wewe kwanza kupata habari na matukio mengi sana, haswa matukio ya kiburudani, ili mradi upate kufahamu ni kipi na ni lipi ambalo linaendelea haswa katika masuala ya kabumbu. Unafahamu pia mpinzani mkubwa wa Zamalek ni Al Ahly, na Al Ahly pia ni miongoni mwa timu kubwa sana kule nchini Misri ambayo inafanya vizuri. Lakini pia vile vile hata wewe pia unatamani kujua na unatamani kufahamu, je, katika mchezo huu Zamalek dhidi ya Al Mokolwane ni mchezo ambao nani atapata ushindi na nani atatoka na ushindi ambao ni mnono zaidi. Mimi nakukumbusha tu kama hauja subscribe, bonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata update na matukio mengi sana kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Utakuwa ni mwenye kutisha, yani ile global kabisa, na kuwa na sisi katika kila update na matukio kadha wa kadha.